اهلا وسهلا ومرحبا بكم mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita al-ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo ni kuhusu migomo. Nawaambia wazazi, migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Imetangazwa hatari ya migomo Kenya nzima. Walimu wamehiari, wako tayari kugoma. Wanakangaza matwari ili wapige vigoma. Migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo. Bingwa Ruto na kurai, uwasikize walimu. Kuwabeza haifai, hawa ni watu muhimu. Walipwe wanachodai ili amani idumu. Migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo. Mukishaweka ahadi, jamani musitengue. Kwa kweli hapa na budi, mapeni yao wapewe. Musifanye makusudi mpaka msumbuliwe. Migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo. Mwalimu huwa ni kito, tena cha samani sana. Na kazi yake ni nzito, kukicha anapambana. Kutufunzia watoto, kwa kweli wanangangana. Migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo. Raisi fanya haraka, wape walimu chapa. Hawa watu wamechoka, wanangoje ya ritha. Vinginevyo kitanuka, ikiwazidi njaa. Migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo. Nimefikisha risala, muliotuma walimu. Pasua sina mikwala, metimiza majukumu. Pigeni dua na sala, awajali rahimu. Migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo. Migomo inanukia, wazazi kaeni chonjo.